Governor, ningetaka nikuambie, huyu mtu anaongea huko Muranga, hapo anashughulika na hii watu governor. Huko na kazi mingi sana ya kufanya hapa Jeri. Forget about these characters. Unajua, hii watu walikuwa kwa Azimio wamechanganyikiwa. Aenda huko. Ndio hiyo wamechanganyikiwa. Hajui la kufanya, amekwama. Unajua alikuwa anafuata hiyo mzee ya kuzimia wakifikiria ati atakuwa rais wa Kenya. Sasa anafikiria ati akitaja jina yangu atakuwa na relevance. Let us ignore this Azimio characters. Azimio imesabaratika. Si mmesikia hata rais wetu wa zamani amesema atatoka Azimio na tunamkaribisha. Hata tumehuzunika rais Uhuru akiwa huko. Hakuwa na biashara kwa Azimio. Hata yeye tunamkaribisha kama ameona huko Azimio hapana faa arudi nyumbani. So let us ignore these Azimio fellows. Hawa ni watu wabaya wamechanganyikiwa. Wako they are still living in denial and we are busy. Sisi tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kupanga mambo ya hustle fun, mambo ya kupanga soko na kazi mingi sana. So let us ignore those characters. Sisi wacha tufanye kazi ambaye tulipewa na hii wananchi.